Habari zenu wanachangamkia fursa. Naitwa Mama Limo au Antonia Limo kwa wengi wanaonifahamu. Sasa ningependa tuongelee ni namna gani ambavyo tunaweza tukapunguza changamoto mbalimbali za magonjwa kupitia haya mabanda. Kuna aina mbili ya mabanda, banda la kichanja na banda la chini. Kwa maana hiyo sasa tunaona ni namna gani mabanda ya kichanja yanaweza katusaidia kupunguza changamoto kubwa za magonjwa kama typhoid, coccidiosis, kipindupindu, kwa sababu muda wote kuku anakuwa kwenye mazingira masafi. Kinyesi kinashuka chini na hata ikitokea na mwaga maji, maji yataenda chini, hayabaki juu. Lakini turudi kwenye mabanda yale ya kawaida ya chini. Hata hayo mabanda ya kawaida ya chini yanaweza yakafaa sana, ila mfugaji anatakiwa azingatie sana usafi kwenye hayo mabanda ya chini. Ahakikishe mfumo wa vyombo vya chakula umekaa katika mazingira ambayo kuku hawezi akachafua iko chakula. Ahakikishe mfumo ambao ameutumia kuweka drinkers kwamba kuku hawezi akazipushi na maji akamwagika humo bandani, kwa sababu banda hivyo linatakiwa liwe kavu muda wote. Kitendo cha kuku kuruhusu kumwaga maji bandani na banda likawa na unyevu ndio chanzo kikubwa cha magonjwa ya typhoid, kipindupindu, hata coccidiosis. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana mtu anayetumia mabanda ya chini kuzingatia sana usafi. Na wale ambao wanatumia matandiko ya maranda, hakikisha kwamba unaweka maranda ya kutosha bandani ili yaweze kunyonya ule unyevunyevu, labda kama itokee kuku labda anaharisha au labda maji yamemwagika kidogo, yawe na uwezo wa kunyonya. Sio leo ukuta mwingine ameweka maranda kidogo sana kwamba hata ukipitisha tu kifagio yote yameondoka. Weka maranda ambayo ndio maana wanaita tandiko. Tandiko, kila mtu anajua tandiko linamaanisha ni angalau liwe yawe mengi mengi kidogo, sio mengi sana lakini yawe mengi ambapo hata maji kimwagika kidogo yaweze kunyonywa. Hapo utakuwa unaweza kawa umepunguza changamoto za haya magonjwa. Na kingine ni kuhakikisha hapo hayo maranda kila yanapochafuka uyatoe kwa wakati. Sio unaweka maranda ukiambiwa kwamba ukiweka maranda unaweza kukata miezi miwili bila kuyatoa. Unasafisha pale tu unapoona yamechafuka, na sio kwamba kulingana na muda. Pia nitangulize shukrani zangu za dhati kwa wewe mwanafamilia wa Changamkia Fursa ambao umekuwa ukitufuatilia kuanzia umetufahamu au kuanzia mwaka huu ulivyoanza. Changamkia Fursa tulikuwa tukiwa na utaratibu wa kutoa madarasa ya ufugaji wa kuku kwa njia group la WhatsApp, na tumekuwa na utaratibu huu kwa kila mwezi tulikuwa tukitoa darasa. Na nitangaze tu darasa ambalo litakuwa ni darasa la mwisho kwa mwaka huu 2020. Darasa hili la mwisho litafanyika tarehe 10 ya mwezi huu wa 11. Na jinsi ya kujisajili, utaratibu wetu ni ule ule. Unatuma shilingi 5000 kwenye namba ambayo unaona kwenye screen, alafu unatuma message ya majina yako pamoja na namba yako ya WhatsApp. Vitu ambavyo utakavyojifunza katika darasa letu ni utajifunza aina tofauti tofauti za kuku, utajifunza uleaji wa vifaranga vya kuku, utajifunza ujenzi wa banda bora, utajifunza uchanganyaji wa chakula, na pia utajifunza namna ya kuotesha azola pamoja na hydroponic na mbinu mbalimbali, pamoja na kutangaza bidhaa zako kwenye magrupu ambayo utakuwa umeunganishwa bila kuchajiwa fee ya aina yoyote ile. Tukukaribishe sana wewe ambaye umemiss madarasa ya mwezi ya nyuma. Darasa hili la mwezi huu wa 11 ni kwa ajili yako, kwa sababu ndio darasa letu la mwisho kwa mwaka huu wa 2020, mpaka pale majaliwa tutakapokutana mwaka 2021. Kwa inabidi ukianza mwaka 2021 tayari umeshaanza kuimplement kile ambacho umejifunza kwenye madarasa yetu. Karibishe sana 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 kwamba hautapoteza hiyo pesa yako ya kiingilio.